tell you, brethren, you must do something that will cause God to come and bless your family. Can we walk with God? Na tuamini ya kwamba atajaza sifa katika mioyo yetu. Jesus came that we may have life and have it abundantly. Ujabu mpenzi mtazamaji na karibu katika kipindi chetu cha neno la neema. Kwa majina yangu ni mchungaji Michael Wanderi kutoka kanisa la Christian Foundation Fellowship hapa mjini Kiambu. Kwa sasa na kualika kuungana na wengine kanisani tuweze kubarikiwa kwa ujumbe kamili. In every area unaenda, utaria raisi ya kwamba kuna watu wame succeed na kuna wengine wame fail. Kuna watu wame fika kiwango fulani na kuna wengine ambao wako chini. Nikawa ninatafakari wakati nikisoma kile kitabu cha Ecclesiastes ambao inasema ya kwamba kila mtu katika chini ya dunia hii, chini ya bingu, sisi tunaishi katika duniani, we have been given equal opportunities and equal chances by God. Whether mtu ni mgonjwa ama si mgonjwa, all of us, whether mtu ni mrefu ama ni mfupi, whether mtu amesoma ama hajasoma, we have equal opportunities and chances before God za kuinuka juu. Bwana pewe sifa. Na kwa hivyo nikajiuliza ya kwamba, kwa nini tukienda mahali utakuta ya kwamba, in this area, so and so ame fail. But in the same area, sister so and so ame succeed. Na nikaangalia nikaona ya kwamba, ni vizuri mwanzo mwanzo tu wa mwaka huu tuweze kuangalia causes of failure in our lives, even as believers. One cause of failure is lack of vision. Lack of vision. Kukosa maono. Lack of vision. Maono ama vision is a dream. We can call it a dream. We can call it a desire. And also we can call it an aspiration. A visionary believer or a visionary man or a lady ni yule ambaye amepata positive, kuwa na positive ideas about his or her future. Bwana pewe sifa. The wisest man ever lived on earth, that is Solomon, said these words: where there is no vision, people perish. Another version says, where there is no revelation, people cast off their restraint. Bwana pewe sifa. Mahali hakuna maono, watu wanaangamia. There is signs of failure and defeat where there is no vision. Na vision naweza ninasema ya kwamba, it can be a dream. Amen. Bwana pewe sifa. It can be a desire. It can also be an aspiration. I aspire to do 1, 2, 3 tomorrow. That's a vision. I aspire to have my own vehicle, to have my own house. It's a vision. I aspire to go back to school. Or I desire to go back to school. It's a vision. But where there is no vision, mahali hakuna maono, watu huangamia. Tutakuwa tunahesabu huyo alifail, huyo alifail. Look at our families where there is no vision. Mahali katika familia, mahali watu wamezaliwa, mahali pale hawana maono. Maono ambayo wako nayo ni kama ilifika mahali ikakuta a ceiling. Na kwa hivyo kila mtu amekaa tu, unamuuliza ya kwamba, what is your desire? Because again the Bible says that the Lord will give us the desires of our hearts. What is your desire? What is your vision? Nasema ya kwamba hata sijuangi. You preach to people that are born again. They know Jesus. They are gifted. They are able to prophesy. They are able to tap to the blessings or spiritual blessings of the Lord. They speak in tongues, but they lack vision. Believers who believe in God,
but they don't have vision. Believers who go to church every now and then. Nimetangaza morning devotion. Ako kwa morning devotion, ako kwa lunch hour, ako kwa maombi ya jioni. Ako kwa every Sunday service. And if there is any revival anywhere, utamkuta mahali pale. But that person does not have a vision. What a disaster. Because at the end of that person is destruction. Well, yeah, there is no vision, people perish. People are destroyed. May God help us. Maybe as we continue, I want you to do back benchmarking. Uji wewe mwenyewe ujimakie wewe mwenyewe. Usijifananishe na mtu mwingine. Wewe lakini ujiulize, ile miaka yote nimeenda kwa church, nimekuwa mahali pale, nimeongea na lugha, je, maono yangu ni gani? What is my vision? How can I have a vision? Where do I start? Let's see one person. Ambaye tutakaye muangalia leo. Anaitwa Nehemiah. Nehemiah. Tunamjua kwa sababu ya nini? All of us. Building the wall of Jericho. Isn't it? Is it Jericho or Jerusalem? Sorry, Jerusalem. Amen. Rebuilding the wall of Jerusalem. That was a great vision. Isn't it? It was a great vision. Lakini wacha tuangalie, alianza namna gani. Because this year, let me tell you, brethren, if you don't have a vision, there is no grace for you. God will not release his, listen, provision, his grace, his favor, where there is no vision. To give some up that God is coming down, he is coming down to give a measure of grace upon those who have visions. The book of Nehemiah, verses 1, chapter 1 and verses 1. The words or story of Nehemiah, son of Hakariah, now in the month of Chilev, is the 20th, in the 20th year of the Persian king, as I was in the castle of Shushan. Verses 2, Hanani, one of my kinsmen, or my brother, came with certain men from Judah, and I cared to ask about the surviving Jews who had escaped exile and about Jerusalem. And they said to me, the remnant there in the province who escaped exile are in great trouble and in reproach. The wall of Jerusalem is broken down, and its fortified gates are destroyed by fire. When I heard this, I sat down and wept and mourned for days and fasted and prayed constantly before the God of heaven. Mungu abariki neno lake. We are being introduced to Nehemiah na ile kazi ambayo alikuwa anafanya, na katika mwezi gani, na katika mwaka gani. Alikuwa katika ikulu ya mfalme wakati ule. Alikuwa ni mtu ambaye ameweza kustahimili katika familia yake. Alikuwa ni mtu ambaye anafanya kazi vizuri. Alikuwa ameajiriwa katika ikulu. Alikuwa mkubwa mahali pale. So hatuwezi tukasema Nehemia alikuwa tu ni mtu. Lakini maono ya kujenga ukuta wa Jerusalem imetokana na nini? Wakati aliangalia one of his kinsmen or brother, Hanani wakati alikuja kwake, he cared to know, akauliza ya kwamba, je, mabaki ama watu waliobakia kule Juda and Jerusalem, mahali our grandparents or even our ancestors are buried, wako namna gani? How are they? Hanani akaketi akamwambia kuja tuketi. Wakaketi akamwambia ya kwamba, watu wale, the remnant, mabaki, walio salia, walio baki katika Judah and Jerusalem, they are in great shame. They are in great disgrace. And besides, the wall of Jerusalem has been broken down and its gates burned up. Kwa hivyo akaangalia akasema, oh, they are in great reproach. The remnants are in great disgrace. The remnants are in great shame. And there, he was able to cash his vision. Maono yalitokana na mahali pale. Yalitokana kuulizia tu
watu wetu wako namna gani. If all of us were to be given a chance now to sit down and reflect back and see what is happening in our families, and see what is happening in our brothers and sisters, and see what is happening in Kenya, I want to tell you, all of us would come out of this place with a vision. Vision haikuji kwa sababu ya mambo ya mbele, inakuja kwa sababu ya mambo ya nyuma. Unaketi chini, unaulizia. Huyu alipata tu maono kwa sababu ameulizia. Otherwise he was comfortable. Akona mshahara mzuri, analipwa vizuri katika ikulu, lakini akapata maono. Akasema, oh, they are in great shame. They are in great disgrace. And there and there he decided, I'm going to Jerusalem to rebuild the wall of Jerusalem. I'm going to rescue my people from shame, from that spirit of reproach, from disgrace. And the vision was now burning in him. And he's saying, I'm not going to be comfortable here again, katika ikuru, because my own people, the wall of Jerusalem, imebomolewa. There is disgrace there. Many people, because maybe they are comfortable, you know why they don't care? They don't have a vision, simply because they can eat and drink and dress. Nasema ya kwamba, you want to remain in this comfort zone. You ask about other people, you'll get a vision. Ask about Christians who are in India, you'll get a vision. Wengine unaambiwa ya kwamba, oh, hapa watu wetu zamani walikuwa ni matajiri. Lakini ilifika mahali ule utajiri uliisha. Utapata vision ya kufikia ule utajiri. Ulienda wapi? Ulisabaratika namna gani? Na wengine hapa nikiwaangalia, wacha niwaambie ukweli. Ukipata maono ya kufufua mambo yaliyokuwa kwenu mapema, Mungu atakupatia neema ambayo utashangaa. Because it is Job who says these words. Ya kwamba muti hata ukikatwa, uache a trunk. Sikiza, by the scent of water. Mizizi tu ikipata harufu ya maji. Mizizi ipate harufu ya maji, inaweza ikashipuka tena. Unapata tu maono kwa kusikia. Oh, they are in great shame. My people are in great shame. I'll buy for them land. Yani unaona huyo mtu sasa maombi yake yote, Mungu nifungulie mlango. Niko na maono. Niko na maono. Mwingine anaangalia tu vile kwa watu wamekufa. Geshagi mzima kwa sababu ya pombe. Anasema I have a vision. Ya kwamba ninaenda mahali pale kutengeneza ijiri mahali pale. Ninapeleka intercessors mahali pale. Kwa sababu ya nini? Because there is a vision. Mtu amepata maono. Lazima uwe na maono. Lazima nikikuuliza mara moja, what is your vision this year? In one sentence like this, you are able to state it. In a vision, lazima kuwe na levels kama mbili. Moja, it is the way to get the vision. The way to know your vision. Na diyo hiyo nimewaambia, wengine you only need to look back. Nasema, Mungu, nifugulia mlango fulani. You only need to look back. You only need to have an information or a report like Nehemiah. People are in great shame. People are in great distress. They are in great reproach. And he says, I'm going there. I am breaking my comfort zone. I'm going there. No wonder kwingine kwa Biblia inasema, woe unto them that are at ease in Zion. Yani wanakaa tu comfortable, wanakaa tu at ease in Zion. Na Zion ni kanisa la Bwana. Biblia inasema wamelaaniwa. Mimi naondoka katika level ya kulaaniwa. Because I have a vision. The second level is in number 4, verses 4. When I heard this, I sat down and wept and moaned for days and fasted and prayed constantly before the God of heaven. The second level, Nehemiah chapter 1 and verses 4, introduces us to the next level if you have a vision. What is this? Introducing God. Listen to this. Introducing God to your vision. Bringing God in your vision. Wakati Nehemiah amepata maono, the next thing, verses 4, the Bible says, he sat down, he wept, he fasted, he moaned, and he prayed
constantly. I want us to get that. He prayed continually. Constantly means now and then, and it means continually. He prayed to the Lord of heaven, introducing God to the vision. My vision will not succeed without God. To introduce God in the vision, he had to sit down, to weep, to pray, to mourn, and even to fast, and to pray constantly. Naulizwa kwa nini Nehemia unalia na wewe unafanya kazi kwa mfalme kwa ikulu. Sema niko na maono, nina introduce Mungu kwa hii maono. Mtu ambaye yuko na maono na anataka kuintroduce Mungu, utakuta wakati mwingine anaketi tu analia. Step 3 ya maono iko in the book of Nehemiah chapter 2 and verses 2. Verses 2 inasema ya kwamba, so the king said to me, why do you look sad? Since you are not sick, this is nothing but sorrow of heart. Then I was very much afraid and said to the king, let the king live forever. Why should I not be sad-faced when the city, the place of my fathers, lies waste and its fortified gates are consumed by fire? The king said to me, what is it that you want? For what do you ask? So I pray to God of heaven. This is now step 3. Listen to this very careful. If you have a vision and you have introduced God to your vision, then the next step ni kazi ya Mungu kukutumia mtu. I like it because it's one of my popular messages hata ya last year. Mungu kukutumia mtu wa kusimama na hiyo maono yako. Amen. Wakati alirudi kwa ikulu, Nehemia anaulizwa na mfalme, why are you sad? Because one, I know you are not sick. Yani maono inafanya mtu vile anakaa ako sad. Hana raha, hana furaha. Halafu yeye mara moja akaambia mfalme, nitafurahi namna gani? Wakati town or the city ya watu wetu imeharibiwa na wako katika nini shame kubwa, nitafurahi namna gani? Mpaka mfalme anamuliza one question, what is it that you want? Look at your NIV Bible. What is it that you want? Da nimeomba Mungu akutumie mtu wa kukuliza hilo swali. Kama saa hii mtu akutokee saa hii akulize, what is it that you want? Imagine mtu anitokea niulize, mshungaji, mimi naona uko na kazi kubwa, ni kitu gani unahitaji? Si Mungu akutumia mtu wa aina hiyo. State your vision. Say it in one line. Number 4. If you have a vision na imefika to level 4. Watu wale ambao unapaswa sasa kudeal na wao, na hii mwaka ninakuomba udeal na wao properly, ni wale ambao wanaitagwa time wasters. Level hiyo, it is to guard your vision. Paul akiongea na Timothy, akiandikia Timothy barua, anamwambia ya kwamba, Timothy, my beloved son, guard that which has been entrusted into your care. Guard it. It's your vision. Guard it. Fight for it. Secure it. That which has been entrusted to your care. Timothy, guard it. Many people wanafika mpaka level ya tatu, but wana fail katika stage 4. They don't know how to guard their vision. Wanaashiria watu wagapi? Watu wawili peke yake. Time wasters. Nehemiah alidili na time wasters namna gani? Wacha tuangalie chapter 6 and verses 2 of the book of Nehemiah. Sanbalati Geshem sent me saying, come, let us meet together in one of the villages in the plain of Ono. But they intended to do me harm. Verses 3, and I sent messengers to them saying, I'm doing a great work and cannot come down. Why should the work stop while I leave to come down to you? Come on. Look at this, eh? What wanatuma tu wanasema ya kwamba, go tell Nehemiah
akuje hapa, kwanza wanamuita wageshagi. Come down here at the plane of honor in one of the villages. Yani wanamuita atoke kujega ukuta. Wakuja waketi chini katika geshagi. Na wanataka nini? In fact, he designed ya kwamba hawa watu wanataka kunihamu. Na kwa hivyo akatuma akamwambia ya kwamba, I'm calling out, I like this, I'm calling out a great task here. I'm calling out a great vision here. I have a great vision. I cannot abandon the work of the Lord so that nikuje hapo tuketi chini kwa geshagi. He's saying, very, mimi ninataka muone vile anajibu. Anasema, and I sent messages to them saying, I'm doing a great work and cannot come down. Yani he is guarding the vision. Na anasema, I'm doing a great work here. I have a vision. I cannot abandon it. Nikuje tuketi chini. Unaona hata wale Mungu amewabariki, muna maofisi. Don't entertain people just to come to sit there. What are they doing there? Yani mtu anakaoja hapo kwa ofisi anakaa 3 hours. Ama hata kwa biashara unamwekea kiti hapo. Anakuja kufanya nini? People who don't know how to guard their work. People who don't know how to guard what has been entrusted to them by God. They don't know how to guard their vision. Yani mtu anakaa kwa ofisi yako mpaka anafanya upatiwe first warning. Warning letter inaandikwa. Naambiwa ya kwamba we don't want intruders. In this office. Yani unapewa warning letter. Maana unaleta watu wa waste time kwa hiyo ofisi. And they normally insist. Time wasters normally insist. Agaria verses. Ni verses gap hiyo. Agaria verses 4. They sent it to me 4 times. This way, and I answered them as before. Yani wanatumana mara ya kwanza. Mwabia ache kazi, akuje plane of honor. That first time. Anatumana mese, anasema, I'm calling out a great task here. Alafu anaambiwa, eda umuabie tena. The second time, the third time, the fourth time. Nene yamaya anasema, no. I'm busy. I cannot come. I am busy. Ni hiyo level. 4 times. Anasema no. First time no. Enda uambie niko na kazi kubwa nafanya hapa. Stage 4. God, say after me, God. Secure that which has been entrusted into your care. Secure your vision. Guard your vision. Kutokana na nini? Time wasters. Number 2. You secure it and guard it from what? False prophets. Chapter 6 and verses 10. The Bible says, I went into the house of Shemaiah, son of Deriah, the son of Mathetabel, who was shut up. He said, let us meet together in the house of God. Within the temple, and let us shut the doors of the temple, for they are coming to kill you at night. They are coming to kill you. But I said, should such a man as I free, and what man such as I could go into the temple where only the priests are allowed to go, and yet leave, I will not go in. Now, listen to this, verses 12. And behold, I saw, I discern. Amen. Say after me, discern. And behold, I saw that God had not sent him. But he made this prophecy against me because Tobiah and Sanbalati had hired him. Mwaka ni mwaka fani, ni mwaka wa baraka, ni mwaka wa neema juu ya neema. Lakini ni mwaka ambao watu wanapaswa to guard their vision. This was a hired false prophet. Wanampea pesa. Wanamuambia enda utoe Nehemia kwa hiyo maono wako naye. Enda umuambia watu wanakuja usiku kumuua. Mukibie na yeye umushike, mukibie. Muigie katika nyumba ya Mungu mujifugie. Yeye akamwangalia akamwambia, mimi mwanaume kama mimi nikibie nikajificha mahali makuhani wanapaswa kuwa?
ati na mimi niende nikajifishe hapo. Mimi kwanza anauliza mwanaume kama mimi ambaye ako na maono. Akamwambia no. Hapana. Mimi sitaenda. Bible zingine huyu ni mmoja wa kike na mwingine ni wa kiume. Bible zingine zinasema prophetess Nodia. Ni yeye evil prophet, false prophet. Ni yeye alitumwa kaenda akatetemeka hapo na alikuwa already ni mure huwa kahona. Yaani huyu amepewa pesa, amekuwa hired. Akuja haribu kazi ya Mungu. Akuja haribu. Imagine a prophet mzima amekuwa hired. Amepewa pesa, akuje tu atetemeke, atetemeke, atetemeke mbele ya Nehemia. Akisha maliza kutetemeka akamwambia, wanakuja usiku kuua wewe. Tukibie tuingie katika nyumba ya Bwana. And then the Bible says Nehemia discerned, sema no. You are not doing this in good faith. Umekula pesa. Umekuwa hired na Sanibarati na Tobia. Ukuje uprophesy evil prophecy. Ambo false prophecy. Ya kwamba kuna watu wataniua. Anauliza, mwanaume kama mimi niwache kazi, nikajivishe kwa nyumba ya Mungu. Mwaka huu lazima ujikinge na evil prophets. Wengine hapa mtashotwa pesa nyingi sana. You must guard your vision. Amen. You must secure it. From number one, time wasters. Number two, false prophets. Na waombea kila moja wetu atakuwa na spirit and the gift of discernment. Kuna mtu atadaganywa mwaka huu. You will discern. Yeye anakaa hivi tu analizana sema no, no. No, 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 no. Nime discern hauje tumwa na Mungu. Wewe ni pesa umepewa na Sanibarati. Ukuje ulete unabii wa uogo hapa. Rakata kata baganda. Ramakata baganda riba. Roposhe kete bena maganda. Repeketa kata bazaya. Rekataya zakataya. Ria sikata. Ria kataba. Ria sialaba. Ria kaila bena. Ria saida bayanda. My father. My father. Hi father. Nilijua tu hapa kuna watu watapewa maono mapya. Wengine wameanza kupata maono mapya. Maono ya biashara, maono ya masomo, maono ya jia mpya, maono ya familia. Vision! I declare vision. I declare vision. I declare vision. I declare vision. Maono! Maikoselalaba. Hadi kufika pale mtazamaji, ndio tutaweka kikomo ama tamati ya kipindi chetu cha neno la neema. Natumai ya kwamba umeweza kubarikiwa kwa ule ujube. Na kwa wakati huu, ningetaka kila mmoja ambao umetazama ile program na una haja yoyote ama hoja yoyote, ungetaka kushirikisha mtumishi wa Mungu aweze kuomba pamoja nawe, ninaomba uweze kuandika ujube mfupi na hoja moja ama mbili peke yake. Katika hiyo simu ambayo tumeweka kwa runinga yako, tutaweza kupata ile message, tutaomba na wewe na Mungu ataweza kukubaliki. Basi ninaomba ya kwamba Mungu aweze kukubaliki mwanzo huu wa mwaka, akuzidishie neema yake. Kumbuka ya kwamba this is the year of our God's grace and it is grace upon grace. Ninaomba ya kwamba wema na fadhili za Bwana zikaenende pamoja nawe, kama vile Daudi alivyosema katika kile kitabu cha Psalms 23 ya kwamba wema wa Bwana na fimbo lake litaniongoza. Nami ninaomba fimbo la Bwana likuongoze kuanzia sasa hivi mpaka 31st of December 2017. May God bless you. God bless you. Mara tena nashukua nafasi hii kukualika katika ibada zetu. Ibada zetu siku ya Sunday tunakutana kwa hema kubwa Kiambu Town. Kumbuka ya kwamba tuko Kiambu Town. Ukifika Kiambu Town, tafuta KK Towers. Nyuma yake kuna hema kubwa kama vile unaletwa kwa ninga yako. Tunakualika kwa ibada speciali Sunday ambayo inayokuja. Na Mungu aweze kukubariki. May God bless you. Shalom.